Kurasini Dar es Salaam si wengine ni chuo cha TIA. Msemaji mmoja na muomba msemaji mmoja haraka sana. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Tumeleta zawadi tu kidogo lakini kikubwa ni upendo juu ya maharusi wetu wa leo. Naomba tu niseme tena maharusi wangu wanajisahau. Wanataka kuondoka na TIA. Niko hapa. Asante sana TIA.